la wilaye bandu no arma paye ya rasse muharram ci wala deni ni apa ya kaya mohammed mansour kaw yow dina ismi jartoma paro wa tata e wala sahare wa sia ili ya uja wa une mutte kaw abdulla lekki la kalisu rege matia habibi na bana aussi walino e bakatiano
wakal cidia harumaya sihoni ya garak wakal cidia harumaya sihoni ya garak resimani hasabak mubamba rea jodama rea rumin namhinya buah sihoni mregele maban harusima tukufu yang lazimun nasi gasal sama hazahaku apkan aku madama harusi manukan dan kamisani wala jadalam nikani sinazo citamu sawamu umahu menjengap juau kaila babu kartu honda menjehe ya lazimu inde menas de lazimu matukabaha mjaha makarini hanyu apkan kartu honda sama hazahaku ziti ulisamini siwe nyidi di harusi buma harusi yema bana harusi wangu arashaya bibi harusi abanye bibi harusi haidi bana mudiyo nari hobi ni mushandani letina atapata kwa kichoka yo mara DJ Kwiza na wewe kama chimo mema ndio nisiria toto Thank you.
kana jarjua kazini jema za mwana nosini mukazi lanze kazi wa mingo bahate mashefi ya nawaja hate mashefi ya kabati ulo faraza rawa pale rawa masele wa nyo waja pia watuja shawarumo waja amge na leti umsajaja buhari shirtu na leti wanzaze wa bibi harisi mbulie na bwana harusi wacheze hata wanelewe shana mrenzo msajaja buhari mbuwe ya shimanza ye na bwana harusi waja umuna ya bibi harusi mtukufu wa mdumani wanzao waja wawane bibi harusi mtukufu na mitimu mbiye nyugana ya bibi harusi uwe kena unata wakati yeke mabwana harusi ya hisa ya jiamu shandani ya bibi harusi geta yari ya jiamu ya mabwana harusi hayo awage na mtumileza roho bata mbili mbiye niko mabwana harusi mtazo bibi harusi kana na mpale makini bae manadale na mpale makini bae manadale hata mna abu haba utana ya mzando bia mzandale abu haba ya zaima abu haba ya mpale makini kwa mabwana harusi nani watazi mabwana harusi nani anasabi mabwana harusi nani anasabi mabwana harusi nani watazi mabwana harusi na mke na mpale makini bae manasa hanji unahoni haisa hanjia kana utumu hama zahiru kila mnajina hotu kufuwa hende jua rimombe au kana kutoka jo atende wale yango una hawa to kuna siasa huo hawa gabidi harusi hani bano dio so jitayarisha na kali kio jibotina hata ujo ni tayarisha kinyemu Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Mama Shatasmaila kajang kumbrondo wa mama
Thank you.
Yang satu kaca lah bisa tanya. Megangku Zina puas dari akal jaya mengumumkan doa Mama Rasmi hadir di sini. Haji Camada Mama Madria akal jaya mengumumkan doa Mama Rasmi serta Nurul Izzara paling mengumumkan Sofi hadir di sini. Terima kasih. Kausang. Mama Sri Janggo, Mama Sri Janggo akal jaya mungkin mengumumkan doa Mama Sofi asyikkan sih. Mama Sri Janggo kau dan Mama Madria. Fatmiya madam para bema akan jadi gubernur Mama Sofi Haji Mifra. Fatmiya madam para bema akan jadi gubernur Mama Sofi Haji Mifra. Mana Adija Yusuf? Ika wanita jadi wabah harus diwamili. Kakak Ujaya mengeluh rondo Mama Sofi. Insya Allah kalau hari jawab sufa. Ika wanita jadi wabili ya saya wabah harus. Kakak Ujaya mengeluh rondo Mama Sofi. Hari harus dihukumnya sama pisah. Kali belum matamu. Kali bahima ujaya lagi sebab. Marhaba. Ya manam shaban harusi. Mambo munirapa. Manam shaban harusi. Ikawe kwa munamisa. Abu Harmare jijina saweni. Eka ujaya mugeye mabana harusi matukufu. Ari ya suki tisa mutazi. Zaza wali msa. Mana zaza wali msa. Utunga mijezi kambwa mende mdo msirani mdo mna madina. Uje ushakibuwa na wazate wa mkambwa. Ana sasa akaruja ya dunia umrondo wa mbana harusi aseka tsiru Fatima Hamada Muri Fatima Hamada Muri Fatima Hamada Muri akaruja ya dunia umrondo wa mbana harusi atimi kura karibu Yo, mama.
Inde rumahku ya Zahrani, Adungwani, Fatima Hamada. Luar biasa. Sufia. Si Sufia, nak beli si Sufia. Si diwaza yang saze, si diwaza yang saze. Woi man nuru Sufa madam mingguani. Yang tahu kan ada rekan saya yang berani. Si diwaza jam tua, saya diwaza saya kampus mau kan yang hati mesti kau kau istihaq. Namun kami ini nyimak dia baru. Mesti coba si kau kau mana nani robot yang kali awal. Nama Munira. Basi hadungwa tena ni Fatima Hamada Gatamu. Hadungwa ni Hadija Yusuf. Hadungwa ni Hadija Abubakari. Nana owana nyahutipia babani katendo tahani wahumwe pia mabitore mafuchu. Usudakali nasimu na wahumwe makipati. Ya mwenjani wasa tena haukana manu. Ya mwana waika mchoka na hama kwema. Haukana. Na kifuwa wazate kwa nisali ya ye mwana maafrika yao. Loyacha ya kitole ya ina mwana matu. Na ya mwe kasina masikichango. Kasina mama mibiswalini. Kasina mama kabibu. Kasina marafi nani. Kasina nasirati. Kama hamdani. Ika ya uwakini wa mwana mkata mare ya mwana saini bada majula doba. Adungwa ni mamani adungwa na mama mkolo kuwa ya mitami mbi. Ya mwana saini kasina ne mazimeki watu. Wada haruma lejiji na ifuni mshambwani na nane jiji na ifuni nishatu. Wanu otipia waka ugani etalali. Waje walike mwana malizamu ya tome za shonga. Lakina ya funye baraka bocha sinu bochioni. Na ikucho muna na baraka ya wana muhata wa roda na akamia. Abonke imakatianu na mtegele sionisho na wawa. Na sivi mwawa samplo mbini za mahabu. Na samplo ya feta. Na samplo ya plakoli. Na realizi hume kwa mila mdakulele pako. Richard Nike yemna ima na woi. Nyezi mku ya mbariki. Ya mchaze heri. Ya mzidishe imani. Ya henti yemna ima na matu. Walela ni maesha, walela ni mamada wa mpewana. Mwanzo wa roda la alamini. Ya mwanzo wa ziji, mani ya wangwa isango wa misirini. Waswani ya magharibi. Shaya botika utekeleza mpabiyo. Usiku wa saya ukaini ya ginu nechoki uje ya dana mila. Itakanye uwaze ya uzipia. Rirebele jaliko, nifali majidisi, rireme na paraku. Awoke ya mwanzo wa soba matasuku wa saya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wezi wananyasi kayo kujia manu kuro magani yako kuro zaza hatu lefami ya hemna manadu kufika umba limanza woi Aisha Ali Hasani akaguna ufronda wa mna Sofi Ali Alishini wezi wananyasi Adani la kujuma rahaba, umjuo, kesema la huya hanyu, nemitia hanyu, lewaroma hanyu, ujemu kuse, ehafla wana suwana wanu, gari shukuri yao, marahaba, marahaba, doa jeni, doa manja suwansa wa jureka wa roha, wababai mwana oye, doa manja soma gamaji, doa manja siwa kendeni, gari kai uwa wanu, mesha ya nima rahaba, nimuambeni ukaya. Yendola, ya huwa na wanu, hivu kejamewa. Nane mani, nipunda wa mwale na ula shiwangi, kejumewa, harumale na ula kayasini. Shazinu mlongo ikawo, wazipanga, wawo, wana wanu wa ili watana, wakubeliana, yaboka masini, zamzate humbaba ya kaubewa mwale. La siga ni mika wani domaya. Ukale na hula shihoni. Lili udawe kwa.
Bapak yang akan hidup makroni, boleh kamu halusnya berusaha. Bapak yang ini kamu isok, wahem kamu guru, jika kamu juga sedelo, setarai, zahumado, kamu dalam wahem haba, wahem kalah sama. Isik kamu gam, boleh kamu halusnya empat leda orang semua di kami. Iyo deh, Abu kasih sikap sila tambah orang waktu kah, namun kita lakukan, walaupun sedikit, masih kau fitnah, masih kau setani, kalau kau masih buat nasuan nama, enak nama kembalian, waktu bermain kaga, waktu bermain sate, waktu bermain jump, siapa kembalian? Yang layak, sini
Naru, naraba, izama bano, izama. Siyo neta karimai kaundo, mabar halu si berbedi ya, rirenge, reshkudia. Amaru, amaru. Baraka, mtini mashongo. Shaki faraka. Baraka, omjini tini mashongo, shana katiri ya mabano, kwenye shana mani titi na faraka. Oini jina ni wama sofi, haka ujaya kunde umrono, wama na sofi, thank you.
Aduh. Nama Anaya Sedoman. Nama Anaya Sedoman atau Bunga Wondrondol Wamana Abu Zamini Anarsi. Nama Anaya Sedoman atau Bunga Wondrondol Wamana Abu Anarsi. Mana mari mamaji? Mana mari mamaji? Akau Bunga Wondrondol Wamana Abu akau cuza bibi harusi hari azini sidan. Mari mamaji akau Bunga Wondrondol Wamana Abu wakau tuza bibi harusi hadi azizira zengema mari wachao ana mali mwanaji ujitaidia ulimwa tupatao kama mete usani mwana hao na wana nyoe na kishiwao na na wibao kama mete akauja na dunge umrundo wa mwana bubu kesini yae hadi azizidi sasa mwana bubu mama warda mama warda sanya mzemani akauja Rondo wa mama Abu Anashi. Mama bariki. Mama bariki. Ikawa ndema mama harusi, apura harmoni wa tazamini harusi, apura harmoni jiji anima, akaujaya Mungu Rondo wa mama Abu Anashi. Kokwa bariki wajao, kokwa bariki, wewe ni koko wewe mshe, ikawa ndani msamaru neno, akaujaya Mungu Rondo wa mama Abu Anashi. Adija mama dama mama dini apa mu? Akau jaya bingung berono mama aku ada zizi. Mana tulis nama mama usna? Ikau ye maka siapa he? Faranta, saya maka telurnya ini mah aja apa siapa yang bicara lu? Saya cuma mana tulis kangen selain selain dari mana sampai ini? Besi aku nak kacau sendal orang masyarakat. Tama damen kovanu asuna pera kasuna simzaze haiti amuli mama usuna akauja zungu mana ada zizi ni tazelo zazelo chukuni zungu mana umana kona si zungu mapesa halafu mama lagera kwa mama lagera upaleni akauja kundo mrondo mama nabufundi wa hea ada zizi mama bebeto wanda nazweni mafundi mabu Shango juo kama na zenye kujisika mini Wapia kawuna, wapia kawuna Aguna nisindo humu ya masuka kawenga Yesi lo ule jambaka wala ule tuka wakawenga Yesi lo humu Shabu na nisa hanyo wangu Wahimini yesi tima wafike Wado ufapane Aguni mama bebeto Aka uja kuno mnandu wafigwe mama abu ala kishiku Fatumia nindi manda mpresi Tujuno mbana zioni Aka uja ya kuge mama abu Mnurenyaye ala kishiku Hadija Ibrahim na Damisiaka akaujaya dunge mama Abu Alashiri Hadija Ibrahim na Damisiaka Mama Ani Ibrahima ikawiyo jula alazana alazana baswabi ikawandu atazo walozawa inge manu akaujaya dunge umbrundo wanya wanya mama Abu Alashiri Yatima kisa Tarifa ya kawana na mama mpeo Sufi Sufi ikawiyo upawa zahaba Yoni mshindo. Haini kama ndam somamano kana mwanabi. Ujoone na mwanangu wewe mwana Aisha Fauma na mwanzi sasa katoka samia kama mimi na msomo mzanzi baba. Amdeje haini asuka ya. Asomamano ujoone na mwanangu mwana Aisha wa Malali ya mwanzi sasa katoka samia. Anaba. Janini Mohamed. Janini Mohamed akauja ya babuwe e mwana Nyahari atime programa. Ilusambi nao, ilusambi. Sawe kuwarezu ishirini na pesa ya wazi wawo ya roshi hao ni makatenda yanao. Mama Abdulazaku, mama Abdulazaku, haka uja ya zunguwe mwanae, avese kwenye, kwa ziwezi tano. La tuifa, msamu ya shiri. La tuifa, msamu ya washiri, haka uja ya maguwege mwanaya ehari, akazumifa, ya ziwezi lao. Fatumia Hamidu Imani Fatumia Hamidu Imani akauja
sema nika mwa venzi tandima imembe ni shabule haka uja elambuwe mwananya hale ha 3000 francs zili shirini wa jamu mama sude mama sude mama sude haka uja elambuwe mwananya hao mwananya chuduwa mwananya chuduwa mwananya hale ha 5000 francs yana yu hao fazinati abdu haka uja zumuwe mwananya ha 3000 francs Aisha mwanetani demedi kujisaidia mwenye kwa nchi na tata kuna mtu shikani na nikamwa benzi akauta mabuwe mwananya hali ha dimifra mam nama mauja sofi au mauja sofi akauta mabuwe mwananya hali ha dimifra madam doctor Shamsuddin akauta mabuwe
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.